I hand it over to you. Wakati wafuasi wa chama cha wapigania uhuru wa kiuchumi EFF nchini Afrika Kusini wakiendelea kuumizwa na hatua ya kuondoka kwa aliyekuwa kaimu mwenyekiti wa chama hicho Floyd Shivambu aliyejiunga na chama cha NK chake rais wa zamani Jacob Zuma, kiongozi wa chama hicho Julius Malema amewaambia wafuasi wa EFF kwamba ingawa inaumiza kupoteza wahusika muhimu, wakati wa kuomboleza kuondoka kwao umekwisha. We are ending the mourning period today. Stop sulking. Go and revive your branch. Keep yourself busy with the branches of the EFF. Keep yourself busy with the community issues on the ground. Let's stop complaining and moaning about people who are gone. Malema alimtaja aliyekuwa kaimu wake Shivambu na wale ambao wamejiondoa ndani ya EFF kama waoga, akisisitiza kwamba hawakuwa na ujasiri wa kutosha wa kukivusha EFF katika hatua inayofuata. Amanda! Amanda! FIFA! EFF! FIFA! Joto ndani ya chama cha wapigania uhuru wa kiuchumi EFF limeanza kupanda wakati huu ambapo chama hicho kinajiandaa na uchaguzi wa viongozi wa chama. Julius Malema, ambaye anatarajiwa tena kuchaguliwa kukiongoza chama hicho, amewataja wale wanaohama chama kuwa ni wasaliti na sasa wanafungua ukurasa mpya ndani ya chama cha EFF. We now are opening a new chapter and this chapter shall exist without them. Our destiny begins now. We are marching forward without them. If you are still longing for them, you know where you can find them. They are no longer here. Nothing that looks like them is going to be found in here. Our organization is going to be a pure EFF. Ikumbukwe aliyekuwa kaimu mwenyekiti na mbunge wa kitaifa nchini Afrika Kusini kupitia chama cha wapigania uhuru wa kiuchumi Economic Freedom Fighters EFF, Floyd Shivambu alijiuzulu nyadhifa zote ndani ya chama chake na kujiunga na chama cha Jacob Zuma cha Umkhonto weSizwe MK. Ni uamuzi ambao haukutegemewa na wengi, na wachambuzi wa siasa hapa Afrika Kusini walidai ni pigo kubwa kwa EFF, chama kinachoongozwa na Julius Malema.